Tukianza na masuala ya kisiasa, ni kuwa spika wa bunge la seneti Emmerson Kingi ameitisha kikao maalum hapo kesho kwa ajili ya kusikilizwa kwa hoja ya kumngatua gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Wawakilishi wadi wa bunge la kaunti hiyo Alhamisi iliyopita waliweza kumtimua Mwangaza kwa mara ya tatu, huku 49 wakipiga kura ya kumwondoa mamlakani. Kwa sasa gavana huyo ametimuliwa kwa mara tatu katika kipindi cha miaka miwili. Mwandishi wetu Getonga Dweri kwa uketo zaidi anatukujulia hapa ruwanja letu jioni hii kwa taarifa hiyo. Jitihada ya kumtimua gavana wa Meru Kawira Mwangaza iliafikiwa Alhamisi wiki jana, ikiwa ni baada ya wakilishi wadi 49 kuunga mkono kumtimua gavana huyo, huku wengine 17 kipiga hoja hiyo. Hoja ya kumtimua iliwasilishwa na naibu kiongozi wa Wege Zipora Akinya. Hii leo katika notisi katika gazeti la serikali, spika wa bunge la seneti Emmerson Kingi ameitisha kikao maalum hapo kesho kwa ajili ya kusikilizwa kwa hoja ya kumngatua gavana huyo. Kikao hiki kitaanza saa 8:30 adhuhuri. Ni mara ya tatu ya gavana Mwangaza kutimuliwa, igawa kwa jumla majaribio ya kumngatua mamlakani ni mara tano. Mwangaza anatuhumiwa makosa matatu, ikiwemo ni utumizi mbaya wa ofisi, ukiukaji wa tiba. Kati ya haya, Mwangaza anadaiwa kushindwa kuteua wenyekiti wa bodi mbalimbali kama bodi ya mapato ya kaunti. Pia analaumiwa kwa kulipa posho za simu za dharura kwa madaktari na maafisa wa matibabu ambao ni 161 kwa kutumia viwango visivyofaa na kusababisha malipo ya ziada ya shilingi milioni 74.3, na pia tumia orodha ya malipo ya mikono kulipa mishahara ya wafanyikazi ya jumla ya shilingi milioni 102.9. Pia wanasema wafanyikazi waliofurika kwa angalau wafanyikazi 111 ambao ni wafanyikazi wa kibinafsi katika ofisi yake, ambayo Zipora Kinya anasema imechangia ongezeko la ulipaji wa mishahara kwa zaidi ya shilingi milioni 500. Zaidi ya hayo, anatuhumiwa kulipa mfanyakazi katika ofisi yake mshahara wake wote na marupurupu alipokuwa rumanded kwa kesi ya mauaji. And end of ghost workers in Meru County, Kawira must. We are told MCAs have collected 86 million. Imagine us having 86 million in our homes, in our mattress accounts. Madam Speaker, this one would have even brought violence at the home. Some of the issues raised in this house, Mr. Speaker, sir, they don't relate directly to the governor. Some are pertaining offices, which are people who are supposed to answer various questions and not in governor directly, Mr. Speaker, sir. Kulingana na Zipora Kinye, amesema juhudi za maridhiano hazijazaa matunda na kuendelea kwa Mwangaza kukaa afisini kunadhoofisha utoaji wa huduma. Novemba mwaka jana, Mwangaza alinusulika katika ombi la pili la kumngatua baada ya wengi wa maseneta kukosa kushikilia mashtaka saba ambayo bunge ya kaunti ya Meru iliwasilisha dhidi yake. Jaribio la kwanza la Mwangaza kuondolewa ofisini lilikuwa Disemba mwaka 2022, lakini kamati ya seneti ya wanachama 11 iliyokuwa inachunguza sababu za kuondolewa kwake ofisini ilidai mashtaka yote yaliyotolewa dhidi yake hayakuwa na uthibitisho. GTN saa moja, jina langu ni Getonga Dweri.